Karibu sana mpendo mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze dawa rahisi sana ya kutibia tatizo la kifua na mafua hapo nyumbani kwako. Saizi tunaishi kwenye ulimwengu ambao kifua na mafua nimekuwa vitu vinavyoleta changamoto sana. Kila nyumba unakuta mtu ana mafua, mtu ana kifua, mtu ana mafua, mtu ana kifua. Nafikiri safari hii watu tumeshatumia dawa hata zisizojulikana huko kwa ajili ya kutibia hayo matatizo, lakini still unaona matatizo bado yapo nyumbani. Sasa leo nataka tutengeneze dawa rahisi kwa kutumia vitu ambavyo tuko navyo nyumbani hapo kila siku. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuende straight ukaone vile ambavyo tunaitengeneza hii dawa. Twende darasani ukaone. Ili tuweze kutengeneza hii dawa, tunahitaji kuwa na vitu vitatu. Kwanza tunahitaji kuwa na vitunguu maji, pili tunahitaji kuwa na sukari, alafu tatu tunahitaji kuwa na chombo safi chenye mfuniko. Sasa mimi nitatumia kopo hili, lakini wewe sio lazima ukawa na kopo hii. Tafuta chombo chochote ambacho ni safi na kiwe na mfuniko. Sio chombo ambacho kitakuwa wazi, hakitatufaa. Nafikiri unaweza kuwa kuna bakuli huko nyumbani, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vina mifuniko. Make sure hicho chombo ambacho utahifadhia dawa kitakuwa kina mfuniko. Sasa tunaiandaaje dawa yetu? Kwanza tunakatakata hivi vitunguu vyetu. Sasa mimi nitakwenda kukata, uweze kuona mimi nakata. Nitakachotumia kukata mimi sio lazima na wewe, unaweza kutumia kisu nini. Mimi nina slicer, nitatumia slicer. Wewe sio lazima ukatumia hiyo slicer ninayotumia mimi. Tazama mimi nikiandaa hii dawa hapa. Kwa hiyo kwanza tutakata kitunguu chetu. Kitunguu chetu hiki hapa. Nafikiri unaweza kuona na kisu changu hiki hapa. Kwa hiyo nitaanza kukata. Lakini wewe sio lazima ukawa unatumia hivi ambavyo mimi natumia. Tumia chochote, kisu chochote ambacho unacho nyumbani. Sawa? Kwa hiyo mimi natumia, mimi kwa ajili ya wepesi wa kazi, natumia hii slicer. Tayari kitunguu chetu tumekusha kikatakata. Nafikiri unaweza kuona vizuri kimeshakatakatwa hapo. Kwa hiyo na wewe sio lazima ukatumie hiyo njia niliyotumia mimi kukata, lakini swala kata kitunguu chako. Baada ya hapo, kiweke kile kitunguu chako kwenye chombo safi. Sawa? Kwa hiyo nitaweka kitunguu chetu hiki kwenye hiki chombo chetu kama hivyo. Kumbuka hiki kitunguu usiblendi, usisage. Wewe weka kama hivi ambavyo mimi nakuonyesha tu basi. Kama hivi. Lakini kuna wengine mtaanza kusema oh tuna blend, ukiblend utaharibu. Maji yatakuwa mengi sana. Baada ya hapa nafikiri unaweza kuona sasa kitunguu kimefika sehemu fulani hiyo. Hapa juu weka sukari. Sawa? Chota sukari yako kama hivi, weka hapo. Hivyo. Na sukari kadiria tu, sio sasa vijiko vingapi au vitunguu vingapi, wewe kadiria tu. Kama mimi sukari yangu nimeweka vijiko vitatu na hivyo vitunguu nimekata viwili, vinatosha. Basi chukua mfuniko wako, funika hiki chombo chako. Hivyo. Sawa? Ukishafunika tikisa. Ili sukari ichanganyikane vizuri na kitunguu chako. Hivi. Sasa ukishaiacha hivi, weka sehemu tu sasa itulie kwa masaa sita. Masaa sita tangu umeitengeneza. Hivi kama ilivyo. Hatuweki maji, hatuweki kitu kingine. Sukari pamoja na kitunguu chetu. Weka sehemu itulie kwa masaa sita. Ndio taratibu huko hivyo tu basi. Vizuri. Nafikiri umeweza kuona hatua kwa hatua. Japo nimefanya kwa haraka haraka, lakini umeweza kuona. Lakini vile vile nisamee kwa huo mwanga, nafikiri mwanga sio mzuri sana, video haionekani vizuri. Lakini overall nafikiri umeweza kuona the whole concept, jinsi ya kuweza kuitengeneza hiyo dawa. Hiyo dawa sasa ukishaitengeneza itakuwa inaonekana kama hivi baada ya hayo masaa sita. Nafikiri ukichunguza vizuri huku unaweza kuona haya maji. Nafikiri unaweza kuona maji haya. Haya maji ndio tunayokusudia na ndio dawa yenyewe. Kumbuka huku ndani hatukuweka maji. Sasa
haya maji ndio dawa yenyewe tunayoikusudia. Sasa kwa mtoto mdogo unatakiwa kupima kijiko hiki kikubwa, nafikiri unaweza kukiona kijiko hiki kikubwa kile cha chakula, pima nusu kijiko cha haya maji. Pima kidogo tu kwa mtoto mdogo, nusu kijiko. Sasa lakini kwa mtoto wa umri wa kati mpe kijiko kimoja. Kwa mtu mzima anatumia vijiko vikubwa viwili. Ni dawa nzuri sana. Kumbuka huku ndani tuliweka sukari. Kwa hiyo haisumbui kabisa, unaweza kuhisi kama unakula sukari lakini ndio unakunywa dawa yenyewe. Kwa hiyo mtu mzima tumie vijiko hivi viwili kutwa mara tatu. Tutumie viwili asubuhi, tutumie viwili mchana, tutumie viwili jioni. Kwa mtoto ule wa umri wa kati atatumia kijiko kimoja kutwa mara tatu, na kale katoto kadogo kwenye siku moja au siku mbili au miezi kadhaa hapo, nafikiri unaelewa, kale katoto kadogo kabisa tutatumia nusu kijiko au tunasema kile kijiko cha chai. Bas atatumia hii dawa kwa muda wa siku tatu mpaka tano. Tatizo la mafua na kifua litakuwa limekwisha kabisa hapo nyumbani. Nafikiri umeweza kuona it's very simple kuiandaa hii dawa. Lakini naomba ukumbuke kuwa hii dawa isitumike baada ya masaa 48, siku mbili. Ukishatengeneza, tangu umetengeneza, ukaacha yale masaa 6 ya kuisubiria, baada ya masaa 6 itumike ndani ya hizo siku mbili. Zikishapita siku mbili hii dawa itakuwa imeharibika. Kwa hiyo imwage, tengeneza nyingine. Hivyo usitengeneze nyingi sana. Sasa usitengeneze nyingi sana, tengeneza kidogo kidogo, ikimalizika tengeneza nyingine, ikimalizika tengeneza nyingine, bas. Ni hivyo tu. Nafikiri sasa wengine mnaweza mkaniuliza, je, hii sukari tutumie sukari ipi? Je, ni brown sugar kama ambayo mimi nimetumia au any kind of sugar? Nikiwa na maana sukari aina yoyote. Tumia sukari yoyote, cha msingi inaitwa sukari. Sasa cha msingi inaitwa sukari, iwe nyeupe kama nyeusi, kama sukari nyeusi, kama ni brown sugar kama hiyo ambayo mimi nimetumia, any kind of sugar inatumika tu, haina shida. Nafikiri pia hii inaweza kawa ni best option kwa wale watu ambao wana allergy na asali. Kuna mtu akitumia asali anapata shida, basi tengeneza dawa hii kwa kutumia sukari pamoja na kitunguu maji. Utaona mambo yamekuwa amazing kabisa. Itumieni hii dawa hapo majumbani kwenu, na amini kwa uwezo wa Mungu kifua na mafua vitakoma kabisa. Inawezekana sasa umefurahi kuipata hii dawa rahisi, kwa sababu kitunguu maji kipo nyumbani na sukari ipo nyumbani. Sasa inawezekana unatamani kuwa unajifunza hizi dawa kila wakati, lakini hujui wapi utakuwa unapata masomo haya au utakuwa unajifunza kila wakati. Na kushauri, kama unaweza, nunua kitabu changu cha tiba mbadala ni zaidi ya tiba. Tiba mbadala ni zaidi ya tiba. Huko ndani nimeeleza tiba rahisi rahisi, njia rahisi rahisi ya kujitibia vitu mbalimbali ukiwa nyumbani kwako. Yani unakula huku unajitibia. Nafikiri ni rahisi sana. Ni kitabu kizuri, nimejitahidi kukiandika kwa weledi mkubwa, kufupisha maneno. Nimeandika tu, unaumwa hiki, tumia hiki na hiki, unaumwa hiki, tumia hiki na hiki. Huko ndani nimefundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60. Yale yanayotuzunguka mengi mengi nimejaribu kueleza huko. Kwa hiyo nafikiri ukiona hicho kitabu ni kama utakuwa na daktari nyumbani, au wewe mwenyewe utakuwa tayari umeshakuwa daktari, kwa sababu ushagundua tatizo ni hili, utajua jinsi ya kufanya hapo nyumbani. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676-298-270. 0676-298-270. Kumbuka hiki kitabu ni digital book, ni soft copy. Kwa hiyo utakipokea either kwenye email yako au kwenye WhatsApp. Sio tena nitumie kwenye basi, nitumie kwenye ndege. No, hichi kitabu huwezi kukipata kwa hizo njia. It's a digital book, kwa hiyo utakipokea kwenye hizo njia mbili, labda kwenye WhatsApp au kwenye email yako. Bas, nafikiri tumeweza kuelewana vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Top 10 TV.